Kama ulivyo taratibu wetu, tumekuwa tukiendelea kupata elimu kutoka kwa mtaalamu ama wataalamu ambao tunakuwa nao hapa, na kumbuka hivi ni vipindi ambavyo vimeletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia sehemu ya elimu ya afya kwa umma kwa ufadhili wa ofisi ya Waziri Mkuu wa Italia kupitia mpango wa Otto per Mille na IRPEF. Bwana, nikukumbushe tu kwamba nambari ya kuweza kushiriki nasi ni 0766744292. Hiyo ndio nambari ya kuweza kutuma ujumbe mfupi wa maandishi, na tunakwenda kuzungumza hivi sasa na afisa lishe wa halmashauri ya wilaya ya Kilolo, na tutaangazia makundi 6 ya chakula na umuhimu wake katika kuimarisha lishe ya familia. Katika kipindi kilichopita tulijadili changamoto zinazokwamisha lishe bora katika kaya za Kilolo pamoja na suluhisho za vitendo kama bustani za lishe na ufugaji mdogo. Tulizungumzia pia namna familia nyingi zinavyojishughulisha na kilimo, lakini bado changamoto ya utapiamlo ipo, na tukasisitiza pia umuhimu wa kuchukua hatua za kila siku nyumbani ili kuboresha lishe ama afya ya mama na mtoto. Baada ya kipindi hicho tumepokea jumbe nyingi na simu pia kutoka kwa wasikilizaji wakitaka kufahamu kwa undani zaidi kuhusu makundi 6 ya chakula, ni yapi hasa na kwa nini ni muhimu na inawezaje kupatikana katika mazingira ya wilaya ya Kilolo. Bila shaka utakwenda kutufahamisha Betha Makabage, hayo makundi 6 ya chakula yapi hasa na kwa nini ni muhimu na yanapatikanaje katika jamii yetu. Hivyo basi kipindi cha leo tuna kijenga kutokana na maoni yenu wasikilizaji wetu, tukijikita moja kwa moja kwenye makundi 6 ya chakula na umuhimu wake katika kuhakikisha familia inapata lishe iliyo bora. Sahihi kabisa Godfrey Mengele. Na tunapozungumzia makundi 6 vyakula, yawezekana kuna mjamzito muda huu anatusikiliza, kuna baba wa familia ambaye ni kichwa cha familia anatusikiliza. Lazima tusikilize ushauri huu kutoka kwa afisa lishe kutoka wilaya ya Kilolo. Atuambie makundi 6. Na kwa kuanza sasa hivi tunaweza kuanza, unaweza kutuambia sasa Betha kututajia makundi 6 ya vyakula ambayo yanapendekezwa kwa lishe bora, na kwa ufupi kila kundi lina mchango gani katika mwili wa binadamu? Asante sana ndugu watangazaji. Kama ambavyo mmesema kwamba ili mtu awe na afya bora au lishe bora, ni lazima kweli aweze kupata mchanganyiko wa vyakula, na Wizara ya Afya ilishatoa mwongozo kwa Tanzania bara kwamba sasa hivi tuna makundi 6 ya vyakula, ili mtu aseme amekula mlo kamili ambao utamsaidia kupata lishe bora na hatimaye kuwa na afya bora, ni lazima hakikishe kwa siku katika kila kundi amegusa chakula kimojawapo katika hayo makundi 6. Sasa makundi 6 yenyewe ni yapi? Makundi 6 ni haya yafuatayo. Kuna kundi moja ambalo tunaita ni kundi la nafaka, mizizi yenye wanga na ndizi za kupikwa. Hivi viko kwenye kundi moja. Kundi hili la chakula lina viinilishe vingi. Kiinilishe ambacho ni kingi kuliko wenzake ni kiinilishe cha wanga. Kwa asili mimea yote au vyakula vyote vina viinilishe vyote, lakini tunayaweka kwenye makundi kulingana na kile ambacho kimedominate zaidi au kimekuwa ni kingi zaidi kwenye aina hicho cha chakula, ndio tunavitenga kuwa kundi fulani. Kwa kundi hili la nafaka, mizizi yenye wanga na ndizi mbichi, kuna kiinilishe cha wanga kwa wingi zaidi, na kazi yake ni kutupatia nishati lishe kwenye miili yetu ili tuweze kuwa na nguvu ya kufanya kazi, nguvu ya kufikiri. Kwa hiyo ndio kundi la kwanza hilo ambalo naweza nikalielezea hivyo. Na kundi la pili ni kundi la mboga mboga. Kwenye kundi hili la mboga mboga ni mboga zote za kijani na nyingine ni za rangi. Kuna mboga mboga za rangi ya karoti au nyekundu. Mfano karoti yenyewe iko kwenye kundi la mboga mboga. Nyanya, vitunguu na mboga za majani na mboga nyingine za kienyeji ambazo jamii inakula kwenye jamii husika. Zile mboga au mboga mboga viinilishe vivoko kwa wingi mle ndani ni vitamini na madini, na kazi yake kubwa ni kwa ajili ya kulinda mwili. Lakini kundi la tatu ni kundi la jamii ya mikunde. Tunasema maharage makavu, sijui njegere kavu, karanga, korosho na nini. Hizi ziko kwenye kundi hili, na kiinilishe kilichoko kwa wingi kwenye kundi hili ni utomwili au tunasema protini. Na kazi yake kubwa protini ni kwa ajili ya kujenga mwili na kuhuisha seli ambazo zimekufa. Kundi la 4 ni kundi la matunda. Kundi hili la matunda na mboga mboga vina viinilishe
vinavyofanana. Ni vitamini na madini utapata kule ndani. Tofauti yao ni namna ya uandaaji. Mboga nyingi tunakula zikiwa zimepikwa, lakini matunda tunakula yakiwa mabichi. Lakini kazi zake ni zile zile. Vitamini na madini vina kazi mwilini kwa maana ya kulinda mwili, lakini pia ni visaidizi vya kazi nyingine kama uzalishaji wa nguvu mwilini. Ni lazima kuwepo na madini au kuwepo na vitamini ambayo inasaidia hiyo kazi kutimia. Hilo lilikuwa ni kundi la 4. Lakini kundi la 5 tunaliita ni kundi la mafuta ya mafuta salama tunasema. Na tukisema mafuta salama mara nyingi ni mafuta ambayo yanatokana na mimea au pia na mafuta ya samaki. Japokuwa na kazi yake kubwa mwilini, mafuta ni kwa ajili ya kubeba baadhi ya virutubishi, hasa virutubishi hizi vitamini, na sana sana tunaita vitamini A, vitamini D, E na K. Venyewe vinabebwa na mafuta ili vikatimize kazi yake iliyokusudiwa kule mwilini. Lakini pia hilo ni kundi nimezungumza, ni kundi la 5 nafikiri. Kundi la 6 ni vyakula vya asili ya wanyama, ambayo kwa sehemu kubwa sana vyakula vya asili ya wanyama ni chanzo kikubwa cha protini. Jamii ya mikunde ni chanzo kikubwa ni chanzo cha protini, lakini protini inayopatikana kwenye wanyama ina amino acid nyingi zaidi kuliko ile ambayo inapatikana kwenye hii jamii ya mikunde ambayo ni maharage na nini. Mwili wa binadamu na kawaida kuzalisha hizi amino acid. Lakini ili mwili ufanye kazi yake vizuri sana, huwa kuna amino acid 9 zinazotakiwa mwilini. Lakini haziwezi zote zikatengenezwa mwilini, nyingine zinapatikana kwenye chakula. Na chakula ambacho kina hizi amino acid nyingi zaidi ni vyakula vya asili ya wanyama. Kwa jamii ya Kilolo ambayo hutegemea zaidi mahindi na viazi sana, kundi la nafaka na vyakula vya wanga lina umuhimu gani? Lakini pia utuambie ni hatari gani ya kutegemea kundi hili pekee bila kuchanganya na makundi mengine? Mara nyingi mazao hayo ndio kama tulivyosema, mahindi, uwele, ulezi. Afu mizizi yenye wanga tunakuta hapo kuna viazi, kuna miogo, kuna magimbi na ndizi za kupikwa. Hii ni kawaida, ni zile ndizi mbichi ambazo tunazipika. Sasa kwenye jamii yetu vyakula vinapatikana Kilolo, vyakula vyote vinapatikana, vyote vinapatikana. Na kazi yake kubwa ni kama nilivyosema, kazi kubwa ya vyakula hivi vya nafaka au mizizi yenye wanga na ndizi mbichi ni kwa ajili ya kutupatia nishati lishe ili tuweze kuwa na nguvu. Isipokuwa vyakula hivi haviliwi peke yake, ili viweze kufanya kazi vizuri ni lazima tuvipate kwa mchanganyiko. Unakuta kama nilivyosema mara ya kwanza, uzalishaji wa nguvu ambao unatokana, hii nishati lishe tunayozungumza inayotokana na hivi vyakula ni lazima isaidiwe na virutubishi ambavyo vinatoka kwenye mboga. Kwa hiyo